My name is Samuel Olonde. I'm well known as Sammy Breezy. Maisha Gulf. Maze. Kila siku nikiamka asubuhi nikienda hustle. Na thank God sana kwa umbali amenitoa maze. Na meet watu kutoka sehemu mbalimbali za hii world maze. Na connect na wase tofauti. Napata new chances. Nikiingia Wera maze, mi kumbuka hardships zenye wase wanapitia huko home ku make it in life. Sio rahisi. Nawasha mashini zangu. Na fanya usafi. Na kisha kila kitu iko poa maze. Kazi yangu ni kuunda kahawa. I'm a barista by profession. Hiyo ndo mi udo huku maze. I miss home. Na mix ku hang out na wase na mbogi. Na miss familie. But nikikumbuka life inahitaji kusukuma maze. Life inahitaji kustruggle. Life haitakupea kila kitu. Ni lazima usacrifice vitu zingine. Ni lazima usacrifice pleasures za short time maze. Ndio get, ndio uweze kumake it maze. Mimi nazidi kupambana. Napiga kazi yangu safi. Napiga hasuli yangu safi. You know, I have to make that money maze. Japo kuwa na taka sana kuwa mwanamuziki, the best director, the best producer in town. Najua time ijafika. Maybe very soon maze. God atani answer. This is just a stepping stone. Usikubali kukwama place yenye uko. Tumia opportunities ambazo God amekupatia kwa life. Kupanda one step ahead. Tumia opportunities yenye God amekupatia kwa life. Kukubeta maisha yako. I'm speaking from Saudi Arabia. Very soon I'm coming home. And I'll be the best producer in town. And you'll remember my story. I am Sammy Breezy Beats.